Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kufungua akaunti ya ChatGPT na kuanza kutumia ChatGPT ukiwa katika kompyuta yako kwa kupitia browser yako ya Chrome. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Fungua browser yako ya Chrome. Kama unavyoona mimi hapa nimeshafungua browser yangu ya Chrome kwa ajili ya kufahamisha wewe. Njoo huku sehemu ya juu kabisa ambayo inatumika kuweza kusearch vitu mbalimbali katika search engine ya Google. Unaweza kuandika website mbalimbali huku juu. So utaklik hapo, utaandika neno ChatGPT. Hakikisha spelling zipo sahihi. Sometimes watu wamekuwa wakikosea jinsi ya kuandika hizi spelling na kupata linki ambazo sio sahihi. Kuandika ChatGPT kama hivi inavyoonekana ya kwangu, then click enter key katika keyboard yako kuweza kusearch. Ita search Google, then itakuletea link mbalimbali hapa kama ni result ya hicho kitu ambacho umesearch katika search engine ya Google. Utakuja utaklik link ya mwanzo hii ambayo inasomeka ChatGPT, ambayo ni website ya chat.openai.com. So utaklik hapo, utapelekwa ndani ya hiyo site ya OpenAI ambayo inadeal na ChatGPT. Baada ya kufunguka, tutakwenda kusign up kwa mara ya kwanza. Lakini kama tayari upo na account ya ChatGPT, umeshawahi kufungua huko awali na unakumbuka email yako na password yako, basi moja kwa moja una uwezo kuclick login na ukaweza kulogin na kwenda kufanya nayo kazi ChatGPT. Lakini kama sisi ndio mara yetu ya kwanza, itatubidi tu click hii button ya pili hapa ambayo inasomeka sign up. Konta click hapa. Baada ya kuclick ile button ya sign up, tutaletwa katika interface page ambayo inaonekana hivi, ambayo inasomeka create your account. Hapa ndipo ambapo tutaanza sasa safari yetu ya kutengeneza account yetu ya ChatGPT. Na hapa kuna maelezo kidogo ambayo unahitajika kuyaelewa. Note that phone verification may be required for your sign up. Unaambiwa kuwa verification ya phone number, utahitajika kutia phone number yako baadaye ili kuweza kufanya verification. Na namba yako itatumika kuweza kuverify identity na kuweza kuweka security purpose. Kwa lengo la security na kuweza kukutambua wewe, namba yako itaweza kutumika. So emails, utaweka emails yako. Mimi tayari nipo na email yangu, na hata nikiangalia hapa katika Google account yangu, email yangu hii hapa, address yangu hii hapa, Hafiz Kitchen 2023. So nitaiingiza hapa. Then nitaweka @gmail.com. Baada ya hapo ta click continue. So baada ya kuweka email address yangu hapa, na wewe huko tayari kama umeshaweka email address yako ambayo tayari ipo katika Google account yako, basi uta click continue button, then utapelekwa sehemu inayofuata ambayo utahitajika kuweza kuweka password. Okay, so password hapo utatengeneza password ya hiyo ChatGPT account yako. By default wanakuwa wanakuletea Google, wanakupa strong password ambayo unaweza kuitumia, ama unaweza kuandika ya kwako mwenyewe tu. Kama mimi hapa nitaandika ya kwangu mwenyewe ambao nitaandika password ni siri yako, usije ukampa mtu yoyote. Password yako ni siri yako, itakusaidia kukuweka salama ukiwa online. So tayari hapa imekuwa ticked, ikimaanisha kuwa password yangu ni nzuri na naweza kuitumia. Kama password yako itakuwa haipo strong, unaweza ukaletewa error mbalimbali, itakubidi uweze kutengeneza password ambayo ipo strong. Na password strong kama tunavyofahamu, iwe na character 8 na kuendelea, na pia iwe na mchanganyiko wa nambari, herufi na symbol mbalimbali. Na vile vile unatakiwa sio unatumia password moja katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo utahitajika kuwa makini katika kutengeneza password. Then ta click continue. So moja kwa moja tumeletwa sehemu hii kuweza kuverify email yetu ambayo tumeiingiza kule, ambayo ni hii address yangu hapa. So nitafungua open Gmail, ta click hapa, then utapelekwa moja kwa moja kwenye Gmail. Utaona email ambayo wamekutumia OpenAI kwa ajili ya kufanya verification ya account yako ya ChatGPT. Kwa kisha funguka Gmail yangu, tutaona hiyo email ambayo tutaletewa hapa. So Gmail yetu imefunguka kama hivi, na hapo unakuta OpenAI tayari wameshanitumia email hii hapa. Nitaifungua email hii kuweza kuona ndani wamenitumia ujumbe gani. So baada ya kufunguka hii email, tutaona maelezo ambayo tumepatiwa na OpenAI katika zile hatua zetu za kuweza kucreate ChatGPT account. Verify your email address.
tunatakiwa tuweze kuverify. To continue setting up your open AI account, please verify. Kwa utahitajika kuclick katika hii button hapa inayosomeka verify email address, uta-click. Then tayari tutaendelea hatua ambazo zitafuata baada ya kuverify email address yetu kule. Kwa hiyo tutaweka first name hapa, mimi first name ni Ibrahim. Tutaweka hapa last name Hafiz. Na birthday tutaweka hapa ambayo ni mwezi wa 10, tarehe mosi 2000. Hii ndio birthday ya kwangu. Kwa hiyo nimeweka hapo, utaweka jina lako la kwanza, jina la mwisho na tarehe yako ya kuzaliwa, then continue. Hapo utahitajika kuweka namba yako ya simu kuweza kuverify phone number yako. Utachagua country code yako ambayo upo by default tayari imeshakuwa selected Tanzania. Nitaweka namba yangu ya simu hapa. Hiyo nitaweka 57796611. Then nita-click katika hii button ya send code. Hakikisha simu yako ipo karibu, utatumiwa kodi ambazo utahitajika kuweza kuconfirm kama zimefika katika hiyo namba ambayo umeiweka hapo. Kwa nita-click send code. So tumeletwa sehemu ya kuweza kutia code na tayari kodi imesoma katika simu yangu. Kwa hiyo nitafungua hapa na naiona hapa kodi nimetumiwa ni nambari hizi ambazo utahitajika kuingiza. Nitaingiza 496228. Hizo ndio kodi ambazo nimetumiwa tayari. Itaangalia ni sahihi hizo kodi ulizoingiza. Kama ni sahihi utapelekwa katika hatua inayofuata. Na tayari tutakuwa tumetengeneza ChatGPT account na tayari kwa ajili ya kuanza kutumia ChatGPT. Ni rahisi sana kama ulivyoona jinsi ya kuweza kutengeneza ChatGPT account na kuanza kutumia ChatGPT. Kwa hiyo tutasubiri hapa kitu gani ambacho kitafuata. So baada ya kuingiza zile kodi pale na kuverify phone number yetu, tumeletwa tayari ndani ya ChatGPT na tayari kwa kuanza kutumia. So hapa nakuletea box kama hili, kama ni welcome box ambayo inakuelezea ChatGPT haswa ni kitu gani na inafanya kazi gani. So una uwezo hapa kusoma maelezo haya na ukaona the way ambavyo unaelezwa hapa vitu mbalimbali kama hii don't share sensitive information, chat history may be reviewed or used to improve our service. Una uwezo kusoma hapa maelezo then ukaklik hii button ya okay let's go. Baada ya hapo tayari upo ndani ya ChatGPT na tayari kwa ajili ya kuinteract nayo na kufanya kazi nayo. So una uwezo wa kuuliza hapa kama mnaofahamu, tutakuja kufahamishana namna gani ya kutumia ChatGPT. Leo nilihitaji tu kuweza kufahamisha jinsi ya kufungua ChatGPT kwa kupitia Google account yako ukiwa katika kompyuta yako na tayari umeshaweza kufungua. So tukutane katika video inayofuata, tutakuja kufahamishana jinsi gani ambavyo inatumika ChatGPT na vipi utaweza kuitumia. Asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video itakayofuata.